Jinsi ya kuweza kupata pesa katika website hii, lakini nitakuonyesha namna sahihi ya kuweza kujiunga. Sehemu ya kwanza, kama jinsi inavyoonekana, utaweka namba zako za simu. Sehemu ya pili utaweka login password, ambazo utachagua mwenye password zako. Sehemu ya tatu weka safe password, ambazo safe password ni password za transaction. Then hiyo invitation code itakuja automatic. Baada ya hapo click sehemu hiyo iliyoandikwa register kama jinsi inavyoonekana, then itafunguka namna hiyo. Unaweza ukasave password zako ili awamu nyingine usitumie password. Baada ya kufunguka utatakiwa kulogin, then login utatumia namba zako na password zako ulizoweka. Kama jinsi inavyoonekana hapo kwenye video, utaingiza password zako. Baada ya hapo click remember me, then click login successful. Then unaweza uka-update password zako kama hapo. Then muonekano wa site hii uko namna hiyo. Baada ya kufunguka utaona USDT zako sehemu hiyo. Kama ukisha recharge, then kuna kurecharge, kuna ku-withdraw, kuna ku-invite, kuna team, kuna app na vitu vingine kama hivyo. Ni website nzuri ambayo unaweza ukapata pesa kupitia njia ya mtandao, lakini pia ni rahisi sana kupata pesa hizo bila kupoteza muda. Unaweza uka-make pesa za kutosha. So minimum recharge ni USDT 10 tu na maximum ni USDT kama jinsi inavyoonekana, na hiyo ni 1 day. Na pia kuna cycle ambayo ni ya 3 days, utarecharge USDT 50. Kuna cycle ya 10 days, kwa wewe mwenyewe utachagua cycle yako ambayo unataka kurecharge. Then utaangalia kama hapo account yako jinsi inavyoonekana, USDT number of recharge, rebate, kuna app service. Kwa hiyo team yako kuna level 1, level 2 na level 3. Utaendelea kupata team commission baada ya watu kuwa invite na kuweza kuweka pesa. Utaendelea kumake pesa pamoja na timu yako. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona hapo, ni website nzuri na ni website mpya kabisa ambao unaweza ukatengeneza pesa ndani ya 2023. Basi kama unaona video hii ina manufaa kwako, usahau kusubscribe, like na comment, japo tumekuwa kimya kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia sehemu ya trading utaona namna hiyo account yako kama jinsi inavyoonekana. Kuna withdrawing, minimum withdraw ni $10 tu. Then baada ya hapo unaweza ukafanya withdraw zako zote. Kwa hiyo no limit withdraw, unaweza uka withdraw muda wote ambao utautaka wewe. Basi bila kupoteza muda, ni kushukuru kwa muda wako uliotumia. Asante na karibu. Usahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yangu. Karibu na asante.